tumshangilie mheshimiwa rais baada ya kucheza vizuri sana tunaposherekea utamaduni. Leo ni siku ya utamaduni wetu. Tuwapigie makofi wanapoondoka jukwani. Asante, asante, asante. Mheshimiwa rais, nafahamishwa kwamba wimbo huo unajulikana kwa jina Kila Karsua na unasema karibu sana mahali hapa. Na wimbo huo unaimbwa wakati wa furaha. Sasa tutapata kundi la mwisho kabisa kwa sasa ambalo ni Lobole likituletea wimbo mfupi ambao unaimbwa wakati wa mavuno. Karibuni. Goma yolo daradaya horia mnyadire uya redangana tabalya.
kwao tafadhali. Makofi mazuri wa chini. Asante, asante. Asante. Kwa heshima ya Mheshimiwa Rais na kwa vile waimbaji wote wako hapa, tunawaomba wapande jukwaani. Wote waimbe wimbo mmoja wote kwa pamoja. Tupande sote waimbaji. Haya, asante sana. Wale wengine wote tupande sasa hivi.